السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله تعالى: الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. بعد يكم حميدي الله سبحانه وتعالى نكم تكي رحمة كبنزتيتو مولمويتو ونمتو من محمد صلى الله عليه وسلم. Nawahusia nyinyi pamoja na kujihusia nafsi yangu kumwogopa Mwenyezi Mungu, kwani kumwogopa Mwenyezi Mungu ndiyo njia pekee yenye kumfanya mwanadamu aweze kuingia kwenye nyumba ya amani, nayo ni pepo. Darasa yetu leo tutakumbushana namna gani sisi tutaokoka na maasi, ni njia gani ambazo tukizitumia itakuwa ni sababu ya sisi kuokoka na maasi. Ndugu zangu Waislamu, binadamu ni wakosaji, lakini wale wakosaji bora ni wale wenye kurudi kwa Mola wao wakati wanapohisi kwamba wao wamekosea. Mwanadamu wakati mwingine huenda akafanya madhambi kisha akakubali kwamba yeye mimi nimemkosea Mola wangu, na nitafanya nini nipate radhi za Mola wangu, na akijua kwamba yeye amekosa. Lakini maumbile ya mwanadamu ni mkosaji. Baada ya kukosa, mwanadamu huenda akajuta na akawa anatafuta mbinu ya kuifanya ili arudi kwa Mola wake apate msamaha juu ya yale makosa ambayo aliyakosea. Mwanadamu huyo wakati anapofikia katika hali hiyo ya kujuta kwamba ilikuwaje kuwaje nikamkosea Mola wangu, basi kuna njia fulani ambazo akizifuata itakuwa ni sababu ya yeye kufaidika na kuokoka na maasi. Ndugu zangu Waislamu, mwanadamu anapoteleza, njia moja ambayo itamsaidia aweze kuokoka na maasi ni isti'dham adh-dhanb wa tarku istisgharihi mahma kana saghira. Mwanadamu alifanye kubwa kosa na aache tabia ya kulifanya kosa ni dogo, lile kosa litakavyokuwa dogo lakini kwake iwe kosa lile litakuwa ni kubwa. Ukiwa na msimamo huu, hili litakusaidia kuokoka na maasi. Lakini ikiwa una tabia ya kusema ili nikosa dogo, achana nalo, si kosa kubwa, sikumshirikisha Mungu, sikufanya kadhaa, wewe utafanya yale madogo, mwisho wake utazoea, utaingilia na kwenye yale makubwa. Kwa hiyo unapoteleza mwanadamu, hata kama kosa lako ni dogo ulilofanya, basi kosa lile wewe lione ni kubwa, huenda likakuangamiza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Urudi kwa Mola wako, utake toba, na Mungu yuko tayari kukusamehe, kwa sababu almu'minu taqi yakhafu rabbahu. Mu'min ambaye kwamba ni taqi, tabia yake wakati wowote huwa yeye akimwogopa Mola wake. Mwanadamu anapokuwa na sifa ya kumwogopa Mola wake,
basi anapomkosea Mola wake hata kwa dhambi dogo, basi kulali kosa lile kwake huwa ni kubwa. Kwa sababu gani? Wewe wamtukuza ule Mola wako, waona nilimtukuza ndiye Mola wangu, ndiye aliumba mbingu na ardhi, ndiye mfalme wa wafalme, leo ilikuwaje kuwaje nikamkosea Mola wangu mimi? Ukawa unasikitika, na ukifikia katika daraja hiyo ndipo pale utakapokuwa wewe ni haraka kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ili Mwenyezi Mungu aweze kusamehe. Kwa hiyo mwanadamu anapoteleza, basi arudi kwa Mola wake, atake istighfari, atake toba, na Mwenyezi Mungu huwa yuko tayari kumsamehe mwanadamu, hasa yule almu'mini taqi, atakapokuwa na tabia ya kutaka toba wakati wa usiku wa manane. Hao ndio wacha Mungu, na ndio mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akawasifu katika Qur'ani kwamba wale muttaqin kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Wao usiku walikuwa tabia zao, wale muttaqin wanalala wakati mchache tu, wakati mwingi wako na Mola wao. Wa bil ashari hum yastaghfirun, na wakati wa maladaku huwa wamekaa wamepiga magoti, wanatoa machozi wakitaka istighfari kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa lile kosa ambalo wao wamelikosea. Vile vile Allah sema tena katika Qur'an, alladhina yaquluna rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana waqina adhabana. Waja wema ni wale ambao wanapoteleza, basi huwa wakisema rabbana innana amanna, e Mola wetu sisi tumeamini, kwa ajili hiyo faghfir lana dhunubana, tusamehe madhambi yetu, waqina adhaban nar, na utuepushe na adhabu ya moto. Kwa hiyo mwanadamu ikiwa ataitumia njia hii, anapoteleza, hata kosa alilolifanya ikiwa litakuwa dogo, lakini yeye atarudi kwa Mola wake na atake istighfari kwa Mola wake, jambo hili litamsaidia yeye kuokoka na maasi. Kwa sababu mfano, leo asubuhi ulikosea, adhuhuri ukampigia Mola wako magoti kumlilia akusamehe, ikifika usiku tayari nafsi ya kudanganya, sheitani ya kudanganya, akwambia nenda kakose tena, nenda ukafanye maasi, wewe mwenyewe utasikia haya, kwa bado itakuwaje? Asubuhi nilinkosea Mola wangu, saa saba nikataka istighfari Mungu, tena hivi usiku ninkosee tena? Kwa Muislamu atakikana aishi katika tabia hiyo na sifa hiyo, anapoteleza hata kwa kosa dogo arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sifa hii itamsaidia kuokoka na maasi. Na wakati mzuri wa sisi kutaka toba kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni wakati wa usiku wa manane, yani wakati wa maladaku ule Mungu alisema kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu asema innal mu'mina yara dhunubahu ka'annahu qa'idun tahta jabalin yakhafu an yaqa'a alayhi. Mu'min tabia yake huliona kosa lake, hata kama ni dogo, anapokosea hujiona kama aliyekaa chini ya jabali, kisha anaogopa lile jabali lisije likamwangukia. Kura yake kwa juu, yani hana raha kabisa, sema hii jabali wakati wote huenda likaniangukia. Huu ndio mfano wa mu'min, anapoteleza hana raha mpaka lile kosa aweke azima kuliacha na arudi kwa Mola wake kuomba toba. Lakini wa innal fajira, yule mbaya, yara dhunubahu kadhubabin marra ala anfihi, yule mtu ambaye kwamba hana imani kamili, hamuogopi Allah subhanahu wa ta'ala, anapokosea huona kosa lake ni kama mfano wa nzi tu aliyepita kwenye pua yake, kisha fakala bihi hakadha wa hakadha, kwa maana akamsuta hivi na hivi, twende kazi. Kwa tuige sifa ya watu wema, ikiwa itatokea bahati mbaya
tumkosee Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kwa kosa dogo, basi kosa hilo tulione ni kubwa, na tuwe na hali ya tahadhari, tuogopa, tutipigie mfano. Ni kama kwamba tumekaa chini ya jabali, tuogopa jabali wakati wote huenda likaanguka, likatuangukia, likatuua. Hili litatufanya sisi tuweze kuokoka na madhambi. Ndugu zangu Waislamu, masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa madhambi madogo wakiona ni madhambi yenye kuangamiza. Sisi leo hata hayo madhambi yenye kuangamiza kwetu ni madogo. Jambo lingine ambalo litatusaidia sisi kuokoka na maasi ni kuacha tabia ya kudharau madhambi. Usidharau dhambi ya aina yoyote. Kwa nini? Muangalie yule ulenkosea ni nani. Usiliangalie lile kosa kwamba kalidharau. Muangalie ulemkosea ni nani. Sisi hapa duniani tuna mifano. Ukateleza ukamkosea mheshimiwa, basi usiku hupati usingizi. Utapeleka na watu wa kuombea msamaha. Unapomkosea mamako au babako, hupati usingizi. Kwa nini nikamkosea babangu? Kwa nini nikamkosea mamangu? Utatafuta kila mbinu ya mamako kusamehe au babako. Kefu Allah subhanahu wa ta'ala aliyekuumba wewe na mamako na babako. Kwa hivyo tuache tabia ya kudharau madhambi. Itatusaidia kuokoka na maasi. Na hili Mtume sallallahu alaihi wasallama ametutahadharisha sana sisi, tabia ya kudharau madhambi. Mtume akasema iyyakum wa muhkirat adhunub, na watahadharisha Waislamu nyinyi, na watahadharisha umma wangu, na watahadharisha nyinyi waumini na tabia ya kudharau madhambi. Usidharau kosa la aina yoyote, hata kama lile kosa ni dogo. Ukiwa na sifa hii itakusaidia kuokoka na maasi. Mmoja katika waja wema asema, khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha dhaka tuqa, acha madhambi, acha dhambi likiwa ni dogo, likiwa ni kubwa, achana nao, usifanye. Kwa sababu dhambi kubwa aliyekukataza usifanye ni Mwenyezi Mungu, na ile dhambi ndogo nayo pia ukiifanya aliyekukataza ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Hasa mtukuze Mola wako kwamba hii dhambi kweli ni ndogo, lakini aliyenikataza ni nani? Kwa hivyo ndio ukaambiwa khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha dhaka tuqa, ata madhambi madogo, wacha madhambi makubwa, huo ndio utaji Mungu. Ishi katika dunia hii baina yako na madhambi kama mfano wa mtu anayetembea kwenye ardhi ambayo kwamba ina miba. Kuwa mfano kama mtu ambaye atembea kwenye njia yenye miba, anaogopa ile miba isifanye nini? Isimdunge. Na wewe Muislamu kuwa na hali ya tahadhari, usiingie katika kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa usidharau dhambi dogo, kwa sababu innal jibala min alhasa. Yale majabali makubwa unaoyaona, ukitaka kuangalia kileleni kule, kofia inaanguka kwa kishogoni, lakini mwanzo wake ilikuwa nzile changarawe ndogo, lakini zikakuwa ikakuwa ikakuwa mpaka kwa jabali kubwa. Kwa hiyo na wewe Muislamu leo usidharau dhambi dogo. Ukizoea kufanya madhambi madogo, mwisho wake utakwenda kufanya na yale makubwa ya kumshirikisha Mungu, ya kugombana na wazee wako wawili, ya kwenda kuwa shahidi wa orongo na kadhaa na kadhaa. Nini? Tayari madhambi kwako yamekuingia kwenye damu mpaka umezoea, hata makubwa pia si lolote, si chochote kwako. Kwa hivyo njia ya pili ambayo itakusaidia Muislamu kuokoka na maasi ni kila aina ya dhambi wewe usende kuidharau. Tumwombeni Mwenyezi Mungu atupatie sifa hiyo inshallah, ili tuokoke na madhambi, kwa sababu madhambi yamekuwa ni mengi, makubwa kwa madogo. Asiyefanya dhambi sasa, huyo haeleweki, si mwanadamu, wala hafai kuishi katika miji mikubwa mikubwa, ni mshamba. Vile madhambi yalipokuwa mengi, mpaka madhambi kwa mtu kufanya yani kawaida tu. Tumwombeni Allah subhanahu wa ta'ala atupe nyoyo za kuweza kupambana na nafsi zetu, tusidanganyike tukenda tukamwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Njia nyingine ambayo
itanisaidia mimi na wewe ili tusiingie katika madhambi, ni tajannubu almujahara bilmaasi. Muislamu atakikana aepuke tabia ya kudhihirisha madhambi, tabia ya kujihirisha madhambi anayoyafanya. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, kullu ummati muafa, umma wangu wote ni wenye kusamehewa madhambi yao wanayoyafanya, illa almujahirin, isipokuwa wale ambao wana tabia na sifa wanapofanya madhambi kisha huenda kuyadhihirisha mbele za watu, hawa Mtume asema hawasamehewi na Allah subhanahu wa ta'ala. Na mujahara ni vipi? Mujahara ni mtu kufanya kosa usiku kisha akiamka asubuhi Mungu amemsitiri. Ulipomkosea Mola wako wakati wa usiku, hakuna aliyekuona, Mungu akakusitiri, lakini asubuhi ukiamka wewe uko vijiweni, uko barazani, huwatolea wenzako habari kwamba jana nilifanya kadhaa, nikafanya kadhaa, nikafanya kadhaa. Hii ndio mujahara. Ili hali Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa akikuona lile kosa unalolifanya wakati wa usiku, lakini Mungu akakusitiri, lakini asubuhi ukiamka we mwenyewe unakwenda kujiaziri. Sasa ukiwa na tabia hiyo Muislamu, unafanya madhambi, unafanya makosa, lakini kisha baadaye we mwenyewe unakwenda kuyazungumza yale makosa uliyoyafanya, Mtume asema wewe husamehewi na Mungu. Kullu ummati muafa illa almujahirin, umma wangu wote Mtume asema ni wenye kusamehewa madhambi yao, lakini isipokuwa wale mujahirin, wenye kudhihirisha makosa yao wanayoyafanya. Ili hali Allah subhanahu wa ta'ala walilala usiku wakiwa amewasitiri, lakini wakiamka asubuhi wao wanakwenda kuiondosha ile stara Allah subhanahu wa ta'ala aliyowekea. Kwa yoyote ambaye atafanya madhambi ajisitiri, na Mungu naye atamsitiri. Ikiwa umeteleza, basi jisitiri, kwa maana kosa ulilofanya jua wewe tu na Mola wako, na huku ukijuta kulifanya lile kosa, basi Mungu naye atakusitiri, hakuna atakayejua, na uombe samaa, na Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kukusamehe. Kwa hivyo kila mmoja katika sisi yafaa apambane na nafsi yake anavyoweza, ili kuacha kufanya makosa, ili kujisitiri kwa kosa alilolifanya. Na ikifikia mahala pengine umefanya kosa, kosa lile hujui namna ya kujinasua, kama tulivyoambiwa mchana hapa, yule aliyekwenda kumwingilia mke wake wakati wa mchana, alikwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kutaka kujua hukumu, kuna kosa fulani nimefanya, je, kutakuwaje kuwaje? Sasa ikiwa Muislamu umeteleza, kosa ulolifanya hujui upite njia gani upate msamaha kwa Mola wako, hujui ufanye nini, ikabidi uulize, basi usimuulize kila mtu. Nenda katafute mwanatuoni, nenda katafute shekhe, umtolee ile siri yako, kosa ulilolifanya, ili akupe njia ya kupita upate msamaha kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mwanadamu anapoteleza akafanya kosa, yafaa ajisitiri kwa kosa alilolifanya, asende kufanya mujahara. Ukifanya mujahara kwa kosa ambalo umemkosea Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Mungu hatokusamehe, kwa hadithi yake aliyosema, kullu ummati muafa illa almujahiri. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, mwanadamu ni mwanadamu, wa khuliqa linsanu dhaifa, mwanadamu maumbile yake yameumbwa kwa udhaifu, kwenda akateleza, lakini rudi kwa Mola wako na jisitiri kwa kosa ulilofanya, asijue mtu, ajue Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Njia nyingine ambayo itatusaidia sisi kuokoka na maasi ni almusara'atu ila taubati, sisi kufanya haraka kutubia. Usiseme nitatubia mwezi ujao, usiseme nitatubia mwaka ujao, usiseme nitatubia kesho. Ukifika mahala umeteleza, umemkosea Mola wako, basi fanya haraka kutaka toba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mwenyezi Mungu ameiamrisha hii toba. Mungu ametuamrisha sisi Waislamu tunapokosea, basi turudi kwake toba ya kweli, na Mungu ametukuahadi yuko tayari kutusamehe madhambi yetu. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika Qur'ani,
kuonyesha kwamba Mungu ametuamrisha amri hii ya toba. Mungu asema ya ayuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi mlioamini regeeni kwa Mungu kwa toba ya ukweli, toba ya uhakika. Allah asema utakaporegea kwangu kihakika, asa rabbukum an yukaffira ankum sayiatikum, mola wenu atawasamehe, mola wenu atawafutia yale makosa yenu mlioyafanya. Kwa maana Mungu atawapatia toba, Mungu atawapatia msamaha. Kisha wayudkhilakum jannatin, Mungu baada ya kuwasamehe na siku ya kiyama atawatia peponi, pepo ambayo tajri min tahtiha al-anhar, inapita mito chini yake, mito ya maji, mito ya asali, mito ya maziwa. Siku gani hiyo ya Allah? Yauma la yukhzi Allahu an-nabiyya, si kwamba kwamba Mwenyezi Mungu ametukua ahadi hatomfedhehesha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walladhina amanu ma'ahu, na si kwamba Mwenyezi Mungu hatawafedhehesha wale walioamini pamoja na mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah sema siku hiyo nuruhum yas'a baina aidihim wa bi aymanihim, nuru yao au waumini itakuwa inapita mbele yao na kuliani mwao, na huku waumini wakisema rabbana, e mola wetu, atmim lana nurana, tukamilishie hii nuru yetu, tutimizie hii nuru yetu, waghfir lana, na utusamehe, innaka, haika yako Mwenyezi Mungu, ala kulli shay'in qadir, juu ya kila jambo ni muweza. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia amri hii, tunapoteleza basi tufanye haraka kutubia kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Mungu akasema tena watubu ila Allahi jamia ayuhal mu'minun la'allakum tuflihun, tubieni kwa Mwenyezi Mungu nyote waumini, mutakapotubia mutakuwa ni watu wenye kufaulu, kwa maana tutaokoka na moto na itakuwa ni watu wenye kuingia peponi. Na mwanadamu hakuna kufaulu kulio kukubwa kuliko mwanadamu kupata bahati ya kuingia ndani ya pepo. Ndugu zangu Waislamu, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anawapenda sana wenye kutubia. Mungu anawapenda wenye kutubia. Wewe unapofanya kosa kisha ukarudi kwa mola wako, basi Mwenyezi Mungu hukupenda sana wewe. Allah sema katika Qur'ani, inna allaha yuhibbu tawabin wa yuhibbu mutatahirin, Mungu huwapenda sana wenye kutubia na Mwenyezi Mungu anawapenda wale wenye kujitwahirisha na madhambi. Kwa ndugu zangu Waislamu, tusikae nyuma tukakata tamaa kwamba kosa nililokosea Mwenyezi Mungu hatonisamehe. Ujipotezea wakati wako. Mungu ana uwezo mwenyewe wa kusamehe makosa yote. La taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Mungu asema, e waja wangu nyinyi msikate tamaa na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala vile vile hufurahika sana kwa toba ya mja wake wakati anapotubia kwake. Mungu hufurahika baada ya Mungu kukupenda, kisha Mungu hufurahika ikiwa umekosea na ukarudi kwake. Mtume hadithi hii tumeizungumza, akatupigia mfano, Mungu hufurahika sana kuliko yule ambaye alikuwa ana mnyama wake na kwenye mnyama wake kuna chakula chake na maji yake, akaenda kwenye ardhi ya majangwani huko, kisha ule mnyama akamkimbia. Huyu bwana akamtafuta mpaka akakata tamaa kwamba mnyama wangu usimpati tena, na hakuna watu ile sehemu ambako kwamba yuko. Akarudi kwenye mti akalala, kwa maana anangojea kufa tu yeye afe. Lakini alipomaliza usingizi akiamka, anamuona mnyama wake amesimamia mbele yake na chakula chake tiko pale pale na kinywaji chake tiko pale pale pale. Hebu niambie, ni furaha ya aina gani kwa mtu huyu? Basi Mtume asema Mungu hufurahika zaidi kuliko mtu huyu aliyefikiwa na kisa kama hiki. Kwa ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kutubia na wana Mwenyezi Mungu anawapenda wale wenye kutwahirisha na madhambi. Kwa tunapokosea, tunapoteleza, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala haraka haraka, na Mungu yuko tayari kutusamehe. Tukijipamba na sifa hiyo, basi itatusaidia sisi kuokoka na madhambi. Ndugu yangu Muislamu, njia nyingine au jambo lingine ambalo
litutasaidia sisi kuokoka na madhambi ni mufarakatu dawa'i al-ma'siya, mwanadamu kuwa na tabia ya kuepuka yale mambo ambayo yanampelekea mwanadamu kwenda kuasi. Mfano, unapoishi hapo hapo tu, kuna jamaa kijiwe chao pale husaga gomba. Sasa kijiwe kile wewe kiepuke, kwa sababu ukienda ukikaa pale na wale jamaa, mwisho wako nao utasaga. Sasa epuka. Uko mtaa ambao kwamba unaoishi watu walioko pale majambazi, mvijisu tu na vipanga, nawe ni kijana kama wao au ni mzee kama wao, jaribu kuepuka grupu hiyo, kwa sababu zile tabia zao wanazozifanya, na wewe ukiwa karibu na wao watakuembukiza. Ukishtuka nao na kijisu, wewe pia unakipanga. Dawa'il al-ma'siya, yale mambo ambayo kwamba yanamvutia mwanadamu yakansababisha paka kwenda kumwasi Mungu, epuka mambo kama hayo, itakusaidia wewe kuokoka na maasiya. Kwa Muislamu atakikana afunge milango ya maasiya, Muislamu afunge madirisha ya maasiya kwa ajili ya kumheshimu Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atutolea habari ya ule mtu aliyekuwa akiishi hapa duniani kabla yetu sisi, kabla ya kuja ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yule aliyeua watu 99. Mtume atupa habari yake mtu huyu, kitu gani kilimfanya apate msamaha wa Mungu. Ukiichunguza hadithi hii utaipata sababu iliyomfanya aokoke, Mungu ansamehe ende peponi, ni kukimbia vile vivutio vya nini, vya maasi, kwa sababu sehemu aliyokuwa akiishi ilikuwa si sehemu nzuri. Kuna tabia za watu kumwasi Mungu na watu kutoana roho. Alipokwenda kuuliza hili suala kwa mwanatuoni, alipewa jibu la kwamba hama kwenye huu mji wako wewe, nenda mji fulani, kuna watu wataji Mungu, utakwenda kuabudu Mungu pamoja na hao watu. Akimbia nini huyu jamaa hapa? Akimbizwa ile sehemu anaoishi si sehemu nzuri, ni sehemu ya watu ambao hawamuogopi Allah subhanahu wa ta'ala, kazi yao ni kumwasi Mungu. Akibakia pale ataendelea kufanya maovu, kwa hivyo ahame pale, aepukane na tabia zile chafu. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia huyu mtu alisikia fatwa aliyopewa na ule mwanatuoni na alihama pale mahali, akaenda kwenye ule mji ambao ameambiwa aende akaishi, lakini hakufika. Akifika njiani, kadhaa yake ilimfikia, huyu bwana alikufa. Alipokufa, malaika wa adhabu tayari asema, huyu jamani wetu, kwa sababu ameua roho huko za kuhesabika. Malaika wa rahma wasema, la, huyu ni wetu. Ikawa sana ushindani kati ya malaika wa adhabu na malaika wa rahma, hawa wasema ni wetu, hawa wasema ni wetu. Lakini hukumu iliyotoka alipotumwa Jibril, aliwaambia angalieni, pimeni anapokwenda na hapo alipokufa, karibu ni wapi, anapotoka na hapo alipokufa kuna umbali gani. Ikipimwa alipotoka mpaka pale alipokufa ni mbali, pale alipokwenda ni karibu. Hukumu ikatoka kwamba huyu ni mtu mwema, amekuja kutubia na toba yake Mungu amefanyaje, ameikubali. Kwa hivyo kuepuka yale mambo ambayo yanamvutia mtu kuingia katika maasi itakusaidia kuokoka na nini, na madhambi. Lakini wewe usiamini sitaki kuvuta bangi, lakini wewe masaa 24 uko na wavutaji wanakutia moshi tu. Hebu niambie, jiziwie mwezi, jiziwie miezi miwili, mwezi wa tatu huna bao, jamaa utakushawishi na utapiga bomu. Ikiwa umekaa na wasagaji, kazi yako itakuwa ni hiyo. Ikiwa kazi yako umekaa na watu ambao kwamba
kazi yao ni uzinifu, mwisho wako nao utakwenda kufanyaje? Kuzini. Ukikaa na watu warongo, watu wadanganyifu, nawe pia utakuwa mdanganyifu. Kwa hivyo mwanadamu Muislamu, epuka yale mambo ambayo yanasababisha watu kuingia katika maasi. Jambo hili litakusaidia wewe kuokoka na maasi. Jambo lingine ambalo litatusaidia sisi kama Waislamu kuepukana na maasi ni dawamul istighfar. Sisi tuwe na tabia ya kutaka istighfari wakati wowote, mahala popote, mwezi wowote, dawamul istighfar. Isiwe istighfari yako ni Ramadhani mpaka Ramadhani, istighfari yako ni swala mpaka swala. La, Ramadhani taka istighfari, kwenye swala zako taka istighfari, ukiwa nyumbani kwako taka istighfari, na hali kadhalika. Uwe kila wakati ulimi wako uwe unamwambia Mungu nisamehe, nisamehe, nisamehe. Hili litakusaidia kuokoka na maasi, kwani Allah subhanahu wa ta'ala amewekea waja wake jambo hilo, jambo hili la istighfar, na pia Mungu amewahimiza waja wake wadumu katika istighfar. Na vile vile jambo la kutaka istighfari ilikuwa ndio mwenendo wa mitume waliotangulia mpaka mwisho wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Alikuwa mwenendo wake, tabia yake ni kutaka istighfari kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ili hali yeye hana dhambi, lakini pia anamwambia Mungu nisamehe. Kefu mimi na wewe ambao tuna madhambi ya miguu, madhambi ya mikono, madhambi ya macho, madhambi ya masikio, kila aina madhambi tuko nao, lakini ni wavivu wa kumwambia Mungu tusamehe. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala amewawekea waja wake jambo hili la kutaka istighfari, na Mungu akawahimiza waja wake ili watake istighfari kwake. Na jambo hili kama tulivyosema ni mwenendo wa mitume waliotangulia, kuanzia Nabi Nuhu alayhi salam. Nabi Nuhu alikuwa akitaka istighfari kwa Mola wake, akimwambia Mungu rabbi ghufirli waliwalidayya waliman dakhala baiti ya mu'mina walilmu'minina walmu'minat wala tazidi dhalimina illa tabara. Mtume wa Mungu huyu, lakini anamwambia Mungu rabbi ghufirli, e Mungu nisamehe mimi Nuhu, kisha waliwalidayya, na wazee wangu pia wasamehe. Waliman dakhala baiti ya mu'mina, na yoyote ambaye atakuja kuingia nyumbani kwangu akiwa ni mu'min, msamehe. Walilmu'minina walmu'minat, pia wasamehe waumini wanaume, wasamehe waumini wanawake. Wala tazidi dhalimina illa tabara. Kun Nuhu alayhi salam anamwambia Mungu amsamehe mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nabi Allah Ibrahim alayhi salam anamwambia Mungu amsamehe, akimwambia Mungu rabbi ghufirli waliwalidayya walilmu'minin yawma yaqumul hisab, e Mungu nisamehe mimi na uwasamehe wazazi wangu wawili na uwasamehe waumini, yawma yaqumul hisab, siku ile ambayo itasimama hisabu, siku ambayo itasimamishwa hisabu, yani siku ya kiyama. Huu ni nani? Ibrahim alayhisalam, mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini anamwambia Mungu nisamehe. Mimi na wewe, linalotuweka nyuma mpaka tuko hatumwambii Mungu tusamehe ni jambo gani? Kwa hivyo dawamul istighfar ni jambo muhimu ambalo yataka tuwe nalo, na litasaidia sisi kuokoka na madhambi. Nabi Isa alayhi salam anataka istighfari kwa Mola wake, Mungu amsamehe, aliposema in hiya illa fitnatuka tudhillu biha man tasha wa tahdi man tasha anta waliyuna faghfir lana. Nabi Isa mwambia Mungu tusamehe, warhamna, Mungu turehemu, wa anta khairul ghafirin, we Mungu ndiye mbora wa wenye kusamehe. Kwa ndugu zangu Waislamu, hawa ni mitume wa Mungu, wanamwambia Mungu awasamehe. Mitume kwamba ni maasum, hawana madhambi. Kefu sisi. Kwa hivyo sifa hii ya sisi kutaka istighfari kwa Mungu kila wakati ni sifa mzuri, itatusaidia kuokoka na maasi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi yake tukufu,
kutuonyesha ubaya wa maasi, akisema innal mu'mina idha adhnaba kanat nakta sauda fi qalbihi fa in taba wa nazaa wastaghfara saqula qalbuhu wa in zada zadat hatta ya'lu qalbuhu dhakaran alladhi dhakara Allahu 'azza wa jalla fil Qur'an kalla barana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema innal mu'mina, hakika ya mu'min, idha adhnaba, anapofanya dhambi, kanat nakta saudaa fi qalbihi, huingia pakuleusi kwenye moyo wake. Lakini fa intaba, mu'mini akitubia na ile dhambi aliyoifanya, kisha wanazaa, akaiacha, wastaghfara, na akataka msamaha kwa Mungu, swakula kalbuhu, moyo wake usafika, ukawa safi. Kwa vile vile mope, hauna doa leusi. Lakini tumesema wa inzada, akizidisha makosa, zadat, ule weusi nao, lile pakuleusi nalo, lakuwa, likazidi kwenye moyo wake, hata ya'alu kalbahu, mpaka likachanda, likatanganya, moyo wake wote ukawa umekuwa mweusi. Basi tumesema dhalik arran, hiyo ndio ran alladhi dhakara Allahu azza wa jalla fil Qur'an, Mwenyezi Mungu aliyoitaja katika nini? Qur'an. Mungu aliposema kalla barana ala kulubihim ma kanu yaksibun, kwa sababu kila unapoendelea kufanya makosa basi ile pakuleusi la kuwa laongezeka mpaka moyo wako wote ukawa ni mweusi, ndio ufikia mahala sasa ukaambiwa huo ni moto. Wasema ngoja kwanza nitie nguu, ukinichoma ndio nitajua moto kweli. Bana hilo nshimo, utaporomoka uingie ndani uvunjike vunjike. Asema siamini, ngoja kwanza paka mporomoke ndani ndio nitajua kweli hili nini nshimo. Kwa nini? Ni kwamba ile ran imejaa katika moyo wako. Sasa wewe hata ukaambiwa nini usikii. Kwa hivyo ni hatari sana, ni msiba mkubwa sana mu'min kuwa na tabia ya kuendelea kufanya madhambi. Ukiteleza, rudi kwa Allah, taka istighfari, acha kosa ulilofanya, Mungu atakusafisha moyo wako, atakusamehe, utaendelea na mambo yako mazuri, na siku ya kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kukutia peponi. Ndugu zangu Waislamu, tusibaki nyuma katika kutaka istighfar baada salati, baada ya swala. Ukimaliza kuswali vile vile taka istighfari. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa idha sarafa min salatihi istaghfara thalatha. Mtume alikuwa akimaliza swala yake, pale akitoa salamu alikuwa akitaka msamaha kwa Mungu mara tatu. Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Mtume akisema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Mara ngapi? Mara tatu. Huu ni mtume wa Mungu. Mimi nawe leo, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Bamba wenzako hawajamaliza kuswali, unavapita kwa mbele, fajulikani ukimbilia kitu gani. Mtake Mungu msamaha baada ya swala, kwa sababu hujui swala yako Mungu ameikubali au hakuikubali. Pengine katika swala yako umfanya kasoro za hapa na pale, Mungu nisamehe kwa kasoro ambazo zimetoka katika swala yangu, ili Mungu akusamehe swala yako iwe safi. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika tabia yake, idha sarafa min salatihi istaghfara thalatha. Akimaliza kuswali kisha kutoa salamu, kusema astaghfirullah, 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 Mungu nisamehe, nisamehe, mara tatu. Kisha Mtume sallama bado hainuki, akisema Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Hii ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yafaa sisi pia tuige sunna kama hii. Allah subhanahu wa ta'ala katika amali yake, nguzo moja aliyotufaradhia, nguzo ya haji, Mtume asema alhajjul mabrur laysa lahu jazaa illa aljanna. Hija ambayo kwamba itakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala haina malipo isipokuwa malipo yake ni nini? Ni pepo. Lakini juu ya hilo Mungu amewaamrisha waumini watake istighfari huko katika hija yao.
Mungu aliposemaje? Thumma afidhu min haythu afadha an-nasu wastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim. Angalia istighfar ilivyopewa daraja na cheo na vile Mungu alivyoikariri istighfari katika Qur'an. Nguzo ya tano ya Kiislamu, hija, malipo yake ni pepo, lakini pia Mungu akwambia leta istighfar. Kwa hivyo istighfar ni jambo ambalo litaweza kutusaidia kutuokoa na maasi. Nana Aisha radhiallahu anha, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asema alikuwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yukthiru an yaqula, akikithirisha kusema fi ruku'ihi wa sujudihi, katika rukuu yake na katika kusujudu kwake, subhanaka rabbana wa bihamdik allahumma ghfir li. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akirukuu anasema subhanaka rabbana wa bihamdik allahumma ghfir li. Huu ni mtume wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ndani ya sala anamwambia Mungu nisamehe. Ndugu zangu Waislamu, jambo lingine ambalo litatusaidia sisi kuokoka na maasi ni ittiba'u sayyi'a bihasana, kufuatiliza, kufuatisha ovu kwa lema. Kama tulivyosema, mwanadamu ni dhaifu, huenda mwanadamu akateleza akafanya jambo kwamba si zuri lenye kumtia hasira Allah subhanahu wa ta'ala, basi fanya haraka ufanye zuri, lile zuri itakuwa ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kukufutia lile baya. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi yake tukufu, unapofanya baya fuatiliza zuri, tamhuha, lile zuri litafuta baya. Wa atbi sayyi'atal hasana tamhuha wa khaliqin nas bi khuluqin hasani. Kwa hivyo unapofanya baya, basi haraka fanya zuri, lile zuri litakwenda kukufutia lile baya. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika Qur'an kututhubutishia pia kwamba mazuri hufuta mabaya. Mungu asema wa aqimis salata tarafain nahar wa zulafan min al-layl innal hasanati yudhhibna sayyiati. Yale mazuri Mungu asema yanafuta yale mabaya. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, jambo hili la mwanadamu anapoteleza kisha akenda akafanya zuri, basi litatusaidia sisi kuokoka na maasi. Kwa hiyo tumuombeeni Allah subhanahu wa ta'ala katika haya ambayo yatatusaidia sisi kuokoka na nini, na maasi. Na yako mengi na mengi na mengi na mengi. Wakati wa kutawadha tumewekewa dua, wakati wa kuingia nyumbani tumewekewa madua, wakati wa kutoka tumewekewa dua, wakati wa kula, tukimaliza kula, yani sehemu nyingi tumewekewa sisi tuwe karibu na nani, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Lengo letu Mwenyezi Mungu apate kutusamehe yale makosa ambayo tumemkosea nani, Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka hapa nataka nikome, tuyakumbuke vizuri yale ambayo tumekumbushana kwamba ni sababu ya sisi yataweza kutusaidia kuokoka na maasi. Tunapofanya baya, haraka tuwe tayari kufanya zuri, tudumu katika istighfari kumtakwambia Mwenyezi Mungu atusamehe. Vile vile yale mambo ambayo yanawavutia watu kwenda kuasi, tuweze kuyaepuka mambo kama hayo. Vile vile tufanye haraka kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tusiwe wavivu wa kutubia. Vile vile tuache tabia ya kudharau madhambi. Vile vile dhambi hata kama ni ndogo, lakini tuione dhambi hiyo ni kubwa, kwa sababu tunayemkosea ni mfalme wa wafalme. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa jazakumullahu khairan.